kuna maswali ambayo yanaonekana ni ya kawaida kabisa, lakini kwa mwanamke yanaweza kuharibu siku yake nzima. Cha kushangaza ni kwamba watu wengi wanaouliza maswali hayo huwa hawajui kuwa wameumiza hisia zao. Huwa hawajui maswali hayo yanawakera na yanachukiza kwa kiasi gani. Wengine huuliza hayo maswali kwa utani, wengine huuliza kwa mazoea, na wengine huuliza wakizani kuwa wanaonekana ni kama ni watu ambao wanaojali. Lakini ukweli ni kwamba nyuma ya hayo maswali kuna jeraha ambalo wewe huwa hulioni. Na katika video hii nitakuonyesha maswali matano ambayo wanawake wengi sana huyachukia kuulizwa, na naamini kuna angalau hata swali moja katika orodha hii ambalo wewe hapo umeshawahi kumuuliza mwanamke bila kujua athari zake. Swali namba 5 ndiyo swali ambalo watu wengi sana hupenda kuuliza, hasa wanaume, bila kujua swali hilo linaweza kumuumiza mwanamke kuliko anavyoweza kufikiri. Kwa hiyo sasa usiondoke, kwa sababu ukimaliza video hii utajua ni maswali gani ya kuepuka ili usije ukamkwaza mwanamke bila sababu. Twende sawa. Swali la kwanza ambalo linawachukiza sana wanawake ni kuulizwa unaolewa lini. Hili ni swali ambalo linaonekana la kawaida sana na watu wengi wanapenda kuuliza hili swali, lakini hili swali limekuwa ni mwiba mkali sana kwa kila mwanamke ambaye amefikia umri fulani wa utu uzima. Yaani unakuta mtu anauliza, hivi unaolewa lini wewe? Miaka inaenda hiyo. Au anamuuliza, mbona wadogo zako wote wameolewa, wewe unasubiri nini? Yaani ni kama kwamba yeye huyo mwanamke ndiye anayepanga ndoa. Sasa swali hili huwa inawakera sana wanawake, na sababu ambayo inafanya walichukie swali hili ni hii hapa. Ndoa sio bidhaa unayoenda kuinunua sokoni pindi ukitaka, wala sio mashindano ya mbio. Ni uamuzi mkubwa wa maisha unaohitaji utayari wa kisaikolojia, malengo ya pamoja na kumpata mtu sahihi wa kuendana naye. Wanawake wengi sana ambao wanaulizwa swali hili huenda wametoka kuumizwa vibaya sana kwenye mahusiano yaliyopita, au wengine wanapambana kujijenga kiuchumi na taaluma zao ili waweze kujitegemea, na wengine bado hawajakutana na mwanamume mwenye nia ya dhati. Unapomuuliza mwanamke unaolewa lini, unamrudisha nyuma sana kiakili, unamfanya ajione amefeli sana au ana mapungufu, na pia unamwongezea shinikizo lisilo na sababu. Kwa hiyo ukikutana na mwanamke, jizuie sana kumuuliza swali hili, hususan nyinyi wanawake wenzenu huwa mnapenda sana kuuliza swali hili. Swali la pili ambalo wanawake wengi hawapendi kuulizwa ni kuulizwa bado hujazaa tu. Hili ni swali ambalo limekaa kikatili sana na linaumiza mioyo ya wanawake wengi sana kwa siri. Yaani unakuta mtu anauliza, yaani tangu mmeoana nyinyi bado tu hamjapata mtoto hata mmoja, au anauliza bado tu hujazaa, tatizo nini? Yaani ni kama vile yeye ndiye anayepanga uzazi. Kumbe hili ni swala ambalo linahusiana kibiolojia na kudra za Mwenyezi Mungu. Kuna wanawake wengi sana huko nje ambao wanapambana usiku na mchana kwenye mahospitali, wanatumia mamilioni ya fedha kufanya vipimo na matibabu ya uzazi, lakini bado milango haijafunguka. Wengine wanapitia maumivu makali sana, wengine wanapitia maumivu makali sana ya kuharibika kwa mimba mara kadhaa, kitu ambacho kinaacha kovu la kudumu moyoni mwao. Unapomuuliza mwanamke swali hili, huwa unafungua vidonda vya siri vinavyoliza nafsi yake kila siku chumbani kwake. Unamfanya ajisikie mpweke na mwenye mapungufu makubwa sana. Kwa hiyo kama una tabia ya kuuliza swali hili, please usiulize. Ni swali ambalo
kinaleta uchungu mkubwa sana. Watu wanahangaika sana ili wapate watoto, lakini ndio hivyo, milango hajafunguka. Kwa hiyo achana nalo hilo swali. Kama huna cha kusema ni bora ukanyamaza. Swali la tatu ambalo wanawake wengi hawapendi kuulizwa na linawakera ni kuambiwa una miaka mingapi. Hili swali linaweza kuonekana ni dogo sana, lakini lina uzito mkubwa sana wa kisaikolojia. Yaani, kuna msemo wa Kiingereza unasema never ask a woman her age, yaani kamwe usimuulize mwanamke umri wake. Kwa nini swali hili linaonekana ni dogo sana, lakini linawakera sana wanawake? Katika jamii zetu hususan za Kiafrika, umri wa mwanamke mara nyingi unahusishwa vibaya sana na kile kinachoitwa muda wa matumizi, au unahusishwa sana na thamani yake kwenye soko la mahusiano na uzazi kwa ujumla. Yaani, jamii imeweka viwango visivyo rasmi kuwa mwanamke akishafika umri fulani, basi umuhimu wake au mvuto wake huwa unapungua. Hivi ni vigezo ambavyo visivyo rasmi jamii imeweka. Kwa sababu ya mtazamo huu hasi wa kijamii, kuuliza umri wa mwanamke kunamfanya ahisi kuwa unataka kumhukumu, kumwekea mipaka au kupima kama anazeeka. Mwanamke anapenda sana kuthaminiwa kwa akili yake, mafanikio yake, utu wake na hata urembo wake wa sasa, bila kujali namba zilizopo kwenye cheti chake cha kuzaliwa. Kama huna sababu ya msingi ya kumuuliza mwanamke una umri gani, kwa mfano sababu ya kisheria au ya kitabibu au ya aina yoyote ile ambayo inakulazimu lazima ujue umri wake, basi achana nayo. Swali la 4 ambalo wanawake wengi hawapendi kuulizwa ni kuulizwa kuwa mbona umenenepa sana au mbona umekonda sana. Hapa sasa tunaingia kwenye swala la muonekano wa mwili ambalo limekuwa kama wimbo wa taifa pindi watu wanapokutana. Yaani, utakuta mtu anamwambia mwanamke, mbona umenenepa sana hivi, unakula nini? Au mwingine anamwambia, mbona umekonda sana, unaumwa au una mawazo? Aina hii ya maswali ni maswali ambayo yanamkera kila mwanamke, na sababu ya kuchukia maswali haya ni kubwa sana. Miili ya wanawake inapitia mabadiliko mengi sana ya kibiolojia katika hatua tofauti za maisha. Huenda mabadiliko hayo yanatokana na matatizo ya homoni au madhara ya uzazi wa mpango au msongo wa mawazo au matatizo ya kiafya yanamlazimu kutumia dawa fulani hivi zinazoongeza au kupunguza uzito. Unapomwambia mwanamke umenenepa au umekonda, unamfanya aanze kujihisi vibaya kuhusu muonekano wake na kupoteza kujiamini. Kumbuka, kila mwanamke ana kioo nyumbani kwake na anajua vizuri mabadiliko ya mwili wake. Anajua kwamba kwa sasa nimenenepa, hivyo basi hauhitaji kuwa msemaji wake. Na swali la mwisho ambalo watu wengi hususan wanaume hupenda kuuliza swali hili na wanawake linamkera ni kumwambia mbona una shepu au mbona una matege. Hili ni swali la 5 ambalo linakamilisha orodha hii na lina ukatili wa hali ya juu kabisa. Ni pale watu wanapovuka mipaka na kuanza kushambulia maumbile ya asili ya mwanamke. Hapa tunazungumza yale maswali ya kejeli kama una kiuno kidogo, kama umepigwa pasi, au mbona huna shepu kabisa. Yaani maswali aina hii huwa mwanamke yanamkera sana, kwa sababu ni vitu ambavyo vinahusiana na maumbile, na mtu hajajiumba, ni kwamba ameumbwa na Mungu. Kwa sisi ambao tunaamini masuala ya dini, ni mtu hajajiumba, ameumbwa na Mungu. Kwa hiyo kuhusiana na yeye kuwa na shepu kubwa au kuwa na shepu ndogo, kuwa na matege au kutokuwa na matege, ni kitu ambacho mwanamke akiambiwa huwa kinamkera sana.